Mtume sallallahu alayhi wasallam naye akatuambia katika mafundisho yake fi hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu alladhi rawahu au akhrajahu al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala fi jami'ihi wa qala hadithun hasanun sahih. Asema Mtume sallallahu rabbi wa salamu alayhi akmalul mu'minin akmalu al-mu'minina imanan ahsanuhum ish khuluqan akmalul mu'minina imanan mu'mini aliyakamilika iman man huwa ya rasulullah ahsanuhum khuluqan ni yule mu'mini ambaye mbora wa waumini wengine wote zaidi katika akhlaq mu'mini aliyakamilika imani zaidi ni yule aliyebora zaidi katika akhlaqi njema. Hii ibara ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatupa mwongozo mkubwa sana katika maisha. Inatupa msingi mkubwa mno katika Uislamu. Nao ni msingi wa kwamba akhlaq una mizani katika imani. Kwa wale wanaodhania kwamba akhlaq ni jambo ambalo halina maana. Muhimu ni kuwa na akida tu sahihi, ukishakuwa na akida sahihi ukishakuwa na imani tu. Hiyo inatosha. Hakuna haja ya akhlaq. Wewe ukiwa na akida yako iko sawa, basi unaweza kuwa mtovu wa adabu. Hili akulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alilifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Yule mkamilifu zaidi wa imani ni yule aliye mbora zaidi katika tabia. Kwa hivyo kushindana katika imani kati ya Waislamu ni mashindano katika tabia njema. Utakuwa umenizidi katika imani ikiwa umenizidi katika tabia njema. Kwa maana ya kwamba kila aliyekuzidi katika tabia njema amekuzidi katika imani. Ndio maana yake. Hiki ni kipimo amekiweka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mbele yake asema Mtume sallallahu alayhi wasallam wa khiyarukum khiyarukum linisaihim. Na wabora wenu ni wale walio wabora zaidi kwa wake zao. Wabora wenu ni wale ambao wanaotangamana kwa vizuri zaidi na wake zao. Hao ndio wabora. Kwa hivyo misingi ya kuzidi kwa imani imefungamanishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na misingi ya akhlaq. Na misingi ya ubora kati ya waume imefungamanishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika waume kuwa wabora kwa wake zao. Kwa hivyo mume huyu fulani atamshinda mume mwenziwe katika ubora kutokamana na vile alivyo mbora katika kutangamana na mkewe. Tuna Waislamu wawili, Zaidun wa Amru. Wote wameoa ni Waislamu. Sasa Zaidi atakuwa ni mbora kuliko Amru kutokamana na vile anavyoamiliana na mkewe na huyu vile anavyoamiliana na mkewe. Huyu akiwa ni mbora kwa mkewe Zaidi, atamshinda huyu Amru katika ubora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri ibara imefahamika. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuonesha kwamba lazima kupatikaniwe almuashara bil ma'ruf, ni kutangamana na wake zetu tunaowaoa kwa wema.